Assalamu alaikum, hello everyone, welcome back na karibuni tena Shuna's Kitchen. Na video yetu ya leo itakuwa ni ya collaboration ya biryani, ambapo utaweza kuona jinsi ya kupika tandoori chicken biryani kutoka kwangu Shuna's Kitchen. Vile vile utaweza kuona jinsi ya kupika biryani ya nyama kutoka kwa Sohai Fast Food. Nitaweka link kwenye description box yangu. Kama huja subscribe kwenye channel yangu, please hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini na kugusa kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe ili wa kwanza kupata habari ninapoweka video mpya. Tutahitaji curry powder nusu kijiko kikubwa, pilipili manga kiasi ama nusu kijiko kidogo. Vile vile tutahitaji nusu kijiko kikubwa cha paprika powder, na hii hapa ni bizari ya pilau nusu kijiko kikubwa, tandoori masala nusu kijiko kikubwa na mtindi nusu kikombe. Vile vile nitatumia mafuta kiasi, kitunguu saumu tangawizi kijiko kimoja pamoja na maji ya limau vijiko viwili. Na hii hapa ni rangi ya chakula, kama utapenda kuweka kwenye kuku lakini si lazima. Nimetumia kuku mwepesi mmoja, nimemkatakata nikamsafisha vizuri, na baadaye nikaweka vitu vyote ambavyo nilivyoonyesha. Niliweka chumvi kidogo sana kwa sababu tayari spices zetu mbili zina chumvi, paprika powder na tandoori masala. Kwa hiyo kama utakazotumia wewe pia zina chumvi, hakikisha unakisia chumvi vizuri. Na niliweka mafuta kupikia vijiko viwili. Kwenye mahitaji nilionyesha mengi, nitatumia mengine baadaye. Na kama nilivyosema, kuweka rangi nyekundu si lazima, lakini kama utapenda kuku wako akole zaidi, basi unaweza kumweka rangi nyekundu kiasi. Mweke pembeni kwa muda wa dakika 15, ama unaweza kumroweka spices kwa muda wa masaa 3 ama usiku mzima kwenye friji. Na baada ya hapo mweke kwenye tray, mchome kwa oven, au kama utatumia mkani sawa, na moto 180. Kama utatumia oven, mchome kwa muda wa dakika 20. Baadaye mtoe na umgeuze, umchome tena kwa muda wa dakika 20. Upande mmoja mchome dakika 20 na upande wa pili mchome dakika 20. Baada ya hapo kuku wako mtoe na umweke kwenye chombo chingine. Nitaweka kwenye chanja ili apate kukauka vizuri. Mpange kwenye chanja na umrudishe kama ni kwenye oven ama kwenye grill, au kama ulitumia mkaa, na umchome tena ama umpambie tena kwa muda wa dakika 15. Na juu nimeweka ile sosi ambayo ilibakia kidogo ili kuku wetu awe na ladha nzuri. Na baada ya hapo kuna hii sosi ambayo itabaki ama imebaki, nitaweka pembeni, nitakuja kuipikia. Sasa hivi nakaanga vitunguu kiasi ya grams 300. Nimevikata kiasi, si vyembamba sana lakini sio vinene sana. Vikaange mpaka viwe brown kiasi kama hivi mnavyoona. Vitoe viweke pembeni. Kwenye sufuria nimeweka kiasi ya vijiko 5 mpaka 6 mafuta kupikia. Kijiko kimoja kikubwa kitunguu saumu tangawizi, nusu kijiko kidogo mbegu za giligilani, na nusu kijiko kikubwa majani ya methi. Vile vile nimetumia kijiko kimoja cha bizari ya pilau ama uzile, na nimeweka vijiko 3 vya tomato puree pamoja na nusu kikombe cha mtindi plain ama yoghurt. Weka chumvi kiasi na upike kwa muda wa dakika 3 ama mpaka tomato yako iwive. Mafuta ni mengi lakini tutakapomaliza tutayatoa yote. Tomato yako ikisha kuiva vizuri, weka tandoori chicken ama weka kuku ambaye ulishampika. Na kama mnavyoona kuku kakauka vizuri, na si lazima kumpika wote hapa. Unaweza kumpika nusu na nusu ukamweka baadaye. Ukisha kupakua biryani yako anakuwa anapendeza zaidi. Na baada ya hapo nitaweka ile sosi ambayo nilitoa kwenye wakati na mchoma kuku.
Kama kuku wako hakubaki hii sosi, basi si lazima. Na nitaweka kipande kimoja cha mdalasini pamoja na punje 2 za iliki. Pika tena kwa muda wa dakika nyingine 3, moto wa kiasi, na baada ya hapo yatoe mafuta yote. Huu ni mchele nusu kilo, nimeuroweka dakika 30. Nimeumwaga maji na nitaweka maji ya baridi kiasi pamoja na mdalasini pamoja na majani ama bay leaves, iliki kiasi na bizari ya pilau kiasi. Nimeweka spices zote nzima nzima, sio za kusaga. Chemsha mchele wako, nimetumia basmati, inapendeza zaidi lakini si lazima. Uchemshe mpaka uive 80%, usiuive sana. Na nimeweka nusu ya wali, nimemwaga maji na nikaweka nusu yake kwenye sufuria ile ile. Nitaweka kuku wetu ambaye tulimpika pamoja na rojo lake lote. Nilitamani libaki rojo zaidi lakini lilikauka sana, lakini si tatizo. Wakwako unaweza ukambakisha na rojo, lakini hakikisha humbakishi na rojo jingi sana, kwa sababu kumbuka rojo lina rangi, linaweza kuharibu muonekano wa biriani yako. Hakikisha rojo linakuwa zito zito. Baada ya hapo weka vitunguu na umalizie na wali ambao ulibaki. Na sasa hivi nitaweka rangi kidogo nyekundu kama mnavyoona, si lazima lakini itapendezesha biriani yako. Na chumvi kiasi pamoja na yale mafuta ambayo tuliyatoa kwenye rojo letu nitaweka juu kiasi ya vijiko 3 ili yatoe rangi ya manjano nzuri. Funika upike kwa muda dakika 30 mpaka 40, ama mpaka biriani yako iwive vizuri. Weka pembeni ipoe kwa muda dakika 10 mpaka 15 kabla ya kupakua. Na kama sufuria yako ina nafasi, unaweza kuchanganya. Kama ni ndogo kama mimi, unaweza kuchukua chombo chengine kikubwa ukachanganyia humo. Ili uchanganyike vizuri biriani yako na isivurugike, tumia uma kama hivi mnavyoona. Na mwisho nimeweka majani ya giligilani mabichi, si lazima lakini yanapendezesha na kuwa na ladha nzuri zaidi. Na biriani yetu ya tandoori ama tandoori chicken biriani yetu imemaliza, imetoka vizuri na inanukia vizuri sana na ni tamu pia. Asanteni sana kwa kuangalia. I hope mmependa hii video. Please usiwache kusubscribe kwenye channel yangu, kulike na kucomment na kupita kwa mwenzangu Suhai Fast Food kuangalia video nyingine ya biriani.